Marekani kamada, et da Marekani, we Marekani kamada. Damareka, tiri unacha utashangaza kwa taarifa yako ni kwamba kukuhabarisha habari moja amazing Marekani kama da kama Marekani All Africa Logistics maana wewe hawa ni wakali wa kusafirisha mizigo kutoka United States of Trump oh sorry United States of America mpaka da kwa ufasaha usalama wa mali zako sio unaagiza gufurushi huko kanifika wamechomoa mavitu kwani wewe na kwa taarifa yako usizani wanaagiza tu bigiji bablish mazoka biskuti ada mavitu makubwa Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo ya aina yoyote pembe jeo matrekta vifaa vya mahospitali vifaa vya mashuleni furniture vifaa vya muziki nguo pamba watu wanaita vifaa vya ndani sio nguo za ndani vifaa vya ndani na pia wanaweza kukusaidia kukuambia maduka au mitandao au manawani inayokuwezesha kupata vitu kwa bei Simu napenda slopu Watumie All Africa Logistics kutuma mizigo yako piga au unaweza ukawasapu Mwadwe mambo ya wasapu All Africa Logistics manawane ndio mabingwa wa kupaki na kusafirisha na kukomboa mizigo yako kwa bei Katika standard za kimataifa kabisa Jaribu leo All Africa Logistics Where the galaxy is the limit You know what I'm talking about Let me make one thing clear Bra, staki kusikia. Come experience the difference in shopping and air cargo service, baby!